simio raila la raila ina balele nda na re kafana ajina ra shamba de bunge ho dole garo oni ne dunia simio raila la raila ina balele nda na re kafana ajina ra shamba de bunge ho Yo yo baba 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 Walikuja na bwana Lengues akaniambia mimi yeye anakuwa nazindua manifesto yake siku ya leo, akataka mimi niwe kama mgeni wa heshima. Na mimi nilikubali. Sawa, nataka nifanye handshake. Ay, ay, ay.